Asante sana mwenyekiti. Ya kwanza, mambo ya kazi Raila wezani nayo. Manaki Raila hana serikali. Tumekubaliana ama tujakubaliana? Hiyo tungoje mpaka wakati tutaenda kwa serikali. Ya pili, upande wa kuingia chama, ni jukumu lako, sio ya Raila. Ni jukumu lako kwenda kujiandikisha kama mwanachama, na wengine chama roho yako inataka, bila kulazimishwa. Mnaona mimi napiga debe ya Raila. Mmewahi kusikia nikisema roots party, roots party. Maana najua baba, mimi napigia baba debe na mimi pia nikingoja yangu kidogo. Ili watu wengine wakilete nuks pale, mimi nasimama. Kufukuza hiyo watu. Mmenielewa manini? Ya tatu, kuna watu wengine hapa walizaliwa na ile monopoly kwamba hao lazima wawe candidate ya president. Ndio kwa maana mimi nilikuja nikasema sitaki kusaidiwa na mtu mwingine. Mimi sio mtu wa kusaidiwa. Ati niende baba niunge mkono, omoshi moshi niunge. Mimi nishajiunga mkono iko hapa. Kuna kitu kingine. Ile imebaki ni mdo ya kuconvince wewe uende uchukue kura yako na uwe agent uende usimame kwa debe, upige kura na mkono mwingine na kaa hivi na kiboko. Akienda kuiba hivi unakata na meno. Unaelewa? Ama unachukua miwa. Miwa ni kiboko hatari. Hiyo miwa ni siri nimewambia. Polisi hawezi kamata wewe ukikula miwa. Lakini unachunga kura ya baba na Wajackoyah. Mnaelewa? Mtu akileta nini inaweza hata kunyorosha mtu. Sijui kama mmewahi kuona hivyo. Kwa hivyo mambo ya baba ni special. Mambo ya upande ile nyingine ilikuwa nimejibu. Na mimi sitaki kuonekana kwamba nimekuja kupigana watu wengine hapa. Kuna haja kupigana na mtu ambaye huna naye haja. Mimi nikitoka hapa naenda Eldoret na naenda kusimama na watu kama nyinyi. Si lazima niulize namna hivyo. Kwa hivyo bwana nini? Watu wengi wamesoma. Watu wengi wamesoma. Siku hizi mnaambiwa wewe enda university, chukua loan ile ya help. Ukimaliza university unaonyeshwa nyumba. Unaambiwa hiyo mjengo ni ndio kazi. Na watoto wako unakaa nao state house. Na watoto wako unakaa nao Karen. Mbona usichukue mtoto wako aende afanye kazi ya mjengo? Ndio watu wengine pia waende wafanye hiyo mchezo. Wewe umeenda university kwenda kufanya kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya. Mimi nimefanya kazi ya kuchimba makaburi. Hata saizi ukifa mimi naweza kutengeneza wewe kaburi. Manake nilifanya hiyo nikiwa Ulaya nikitafuta nini. Kazi ya mjengo pia ni mzuri, lakini ni vizuri kuambia mtu naenda ukafanye kazi fulani kama hako na ile roho ya kufanya na hako na siwe ni plumber. Yes sir. Sio ni ujengo. Ni mjengo na ulienda ukasomea hiyo. Eh, lakini kuambia tu kila mtu amefanya law, mwingine amefanya education, hadi kuna kazi. Kazi ya nani? Wewe unanijengea nyumba na niko na nyumba kwetu. Nuru tumejengea nyumba. Huyu Nuru mimi, Governor Kakamega na Kalasia. Na Salasia. Tumeenda tukajengea ndugu yetu nyumba. Sasa tena naambiwa ati kuna nyumba Nairobi unataka na ulipe. Sio ni unafiki. Koti pia zimekataa hiyo. Waje kutuchezea hapa. Waje kutuchezea. Mnasikia ama mjasikia? Umesikia. Kaa na hizo nyumba zako huko kwako. Hatutaki. Hizo nyumba, wangapi hataki hiyo nyumba? Sitaki. Wangapi mkono juu? Sasa watu kama Waislamu, for example. Mimi nimetetea Waislamu Kenya mzima. Wacha narudi tu mahali ulikuwa ukisema. Waislamu are the most hated people on earth. Why? Because Seventh Day Adventist wako na Saturday. Wakristo wengine wako na Sunday. Waislamu wako tu na lisa moja siku ya Friday. Mbona tusifanye Friday iwe compulsory Muslim prayer day? Yenyewe hapo leo umefikiria. Mnasikia ama mjasikia? Umesikia. Alafu mtoto Muislamu akitaka kuchukua kitambulisho ama passport akiwa anatoka upande huu anaambiwa alete nyanya yake, nyanya yake, babu ya nyanya yake na ule nyanya yake yule mwingine ndio aonyeshe kwamba yeye ni Kenya. Hii upuzi yote itaisha. What about hii mambo ya anti-terrorism act? Ati ukiwa mtoto Muislamu kishikwa bora aseme tu huyu ni namna hiyo unawekwa jela. Anyway, nimemalizia nataka kukimbia mahali ingine baba ananipotea. Swali pia mwisho. Nikimbie. Bunge oye. Mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Wajackoyah. Rafiki yangu wa karibu akawa ameniambia anakuja. Ati amepiga simu tukua huko na umosha akaniambia anapita kwa bunge kutusalimia. Na hindi kuonyesha uzalendo ya kwamba bunge yetu ni bunge ambayo inapanuka. Na bunge yetu pia viongozi wa ngazi ya juu wanaitambua. So next ukirudi huko ukikuwa na baba msalimie, mwambie tunamhitaji amit na hii bunge ya Jacaranda. Akuje venye wewe umekuja. Namkuje na yeye. Akuje kwa bunge na mkuje na yeye na sisi tutashukuru. Kwa sababu hii bunge ni bunge inajulikana tuko opposition. Hata nini ifanyike hapa tuko pitani. So mimi nakushukuru Mheshimiwa Wajackoyah. Tunakuombea kila laheri
2027 mipango yako tujui lakini itajipanga hapo mbele. Asante sana. Moshi. Kwa hiyo acha nikimbie niende nione baba. Moshi shumalizie. Moshi ongea. Moshi ongea. Bwana hawa. Asante sana watu wa bunge. Mwenye Wajackoyah amesema wakati ilikuwa hata leo nimekuwa kotini na hata hiyo kesi yangu ni kama imetupiwa mbali kulingana venye naona. Venye nilisikia mara ya kwanza mtu wa kwanza kupigiwa simu alikuwa Wajackoyah. Kapigiwa pia Wandai. Sasa niko nje. Na mimi pia kitu nimeona Wajackoyah amesema ni vile tu zile yenye tunaongeaga hapa. Hakuna kitu ya kupewa. Unachukua. Hakuna kitu ya kupewa. Unachukua. Na kama wewe una campaign unakuwa kwa TV, wewe katu kwa TV ikifika hapo mbele. Turegister kila sisi, kila mtu register kwa member. Ingia kwa chama. Tukiuliza hapo mbele. Muko na nini kwa meza? Tunaambia tu register watu. Kama wewe ni mtu, kama wewe ni mtu wa ODM, register kwa member wa ODM. Kila mtu register, tukua watu wengi. Ikifika hapo mbele, mimi najua Raila atasimama. Upende usipende, baba atasimama. Na kama uko na baba yako unataka simame, hiyo ni yako. Lakini baba yetu mwenye tunajua Honorable Raila Amolo Odinga. Agwemo tri nyinyi. Agwemo kidi kiburi. Mungu kama kwa agwemo. Agwemo mkubwa. Agwemo. Gwepi. Atasimama upende usipende. Na kama uko na baba yako, asimama. Asanteni sana.